Congratulations. Your Excellency, all the dignitaries here, watu wa boda boda, amujambo. Your Excellency, since I took over Nairobi in the main docket of transport, I have worked with the boda boda chairman here and all the boda boda organization. It is true, Your Excellency, kuwa hawa watu wa boda boda wananyanyaswa na watu wa enforcement. Lakini Your Excellency, nimeanza kunyorosha hiyo enforcement. Wale wrong officers wanaenda nyumbani. So hiyo issue ya wrong enforcement officers, Your Excellency, itaisha. Na mambo ya zile bodaboda ambao zimeshikwa, tutawasiliana na Junet tuone IG of police kama zinaweza atiliwa before election. Haya, mmesikia vile general ameongea? Unajua general akizungumza hiyo ni order. Yeye anazungumzanga na order zina mna hiyo. Sasa nataka kutambua pia viongozi wengine iko hapa. Iko